woman was rich. Yani anaambiwa she was rich in acts of kindness. Mse tulisema tukae padi. Hata wewe tuende ile padi. Ushers, please. If you are not able to usher, you can walk out. Wacha tukae na discipline, tukae na mtaratara mzuri, please. Sasa huyu amejificha hapa kwa kikiki na Asha amekaa tu pale. Si unaona hiyo ni kutokujua kazi? Na tukienda biguni ulizo ulikuwa unafanya kazi gani? Unashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So which translated into Greek means Dorcas. She was rich in acts of kindness and charity which she continually did. Yani every time this woman hakuwa na limitation. Alikuwa anafanya kazi ya kusaidia. And this one does not mean ati alikuwa tajiri kipesa, but she was rich in the heart. Alikuwa mtu mcha watu, mpenda watu. Mtu alikuwa anasimama na kitu. Na anasema tunaenda kufanya hii kitu kwa sababu of our nation. Tunaenda kusaidia this because of our village. Tunaenda kusaidia this because I want to help these young people to come up. Because if you ask me, why am I doing all these things? Why am I spending a lot of because of these things? Because I believe there is one thing that God has in us. That I am called this time not to come and become whatever I want to become, but because God has chosen me this time to raise somebody or to lift up somebody so that this somebody can come out of the situation they are. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is you now. Wewe ambao umechukuliwa, umeinuliwa na umetegwa kwa ajili ya wakati kama huu kuwa msaada katika taifa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko kwa sababu ya taifa, tuko kwa sababu ya kanisa, tuko kwa sababu ya watu wote. We are here because we want to make a change. We are here because we want to stand up and raise a generation that will change. And the generation that itabadilisha. Kwa maana ukiangalia saa hizi, people are completely confused. Watu hawajielewi. Kanisa haijielewi. Binadamu hawajielewi. We are all confused and we are not living like human beings. Kila mtu anaishi maisha yake. Paka unashindwa hii maisha unaishi ni Mungu alikupatia ama ni baka unajua kuna vitu vingine watu wanafanya baka unaona hii si ya shetani. Si ya Mungu lakini pia hii si ya shetani. Maana utakuja kuulizwa na shetani hii na mimi hii siku. Hata Mungu unajua shetani atakaa hapo anasema hapana. Hii tabia hii hapana. Tinie hii si yangu hii hapana. Umeniekelea sana hii si yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. And then 20 verse 37. And then the Bible says, in those days she became ill and died. Those days. Remember she was good. Remember she was working. Remember she lived a positive life. She lived as a giver, a helper, a person who was doing good things all through. But they reached a time akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. And this is a time that you know, hapo ndio unakuja kujua what have you been doing. Kama ili impact the society, kama hiyo society ili impact, kana the society can be able to come and stand in for you. This woman akakuja akakufa. The way most of us are dead now financially, spiritually. Tunaishi maisha ambayo ni confused sana. Tunaishi maisha ambayo Kenya mzima unaona sasa ni it's a confused nation completely. Uabudu wa shetani openly in the church. Do you know shetani anaabudiwa vizuri kuliko kule nje kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa wafuasi wa shetani automatic. Yaani unakuta mtu kuna kisichana kingine hapa kilikuwa kimenipigia simu, kilikuwa kinataka nikisaidie. Kaniambia apostle nataka unisaidie. Nikamwambia nataka nikusaidie aje? Nataka unifanyie connection. Nikamwambia connection gani? Ukiangalia podcast zangu za Bethel Cloud TV ama Dhigira unaonaga nasugumusiaga mambo ya Freemason, mambo ya wabudu wa shetani. Sana nasugumusia hizo vitu because kuna siku nilienda hapa kwa Freemason. Mnajua kwa Freemason? Nyerere Road hapo ndio kwa Freemason. Kuna kanisa yao iko hapo. Sasa tuliendaga hapo tukavamia. Mimi ndio mtu katika dunia hii mzima amewahi kwenda kwa shetani kuiba. Sasa tulipoenda huko tukaanza kupora. Unajua niliambiwa huko kuna gold. Nikaambiwa kuna yani ukienda kikombe ile iko huko ni ya gold. Sahani ile iko huko ni ya gold. Huyu mama na ni mwabudu wa Mungu number 1. Anaobaka kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukienda kwake utakuta vikombe ya plastiki. Sasa mimi nikajiuliza, God, you are the owner of silver and gold. Mbona mtu anaabudu shetani akae na gold, mimi nikae na plastic? Nikasema sasa tuende tubadilishane. Tukaenda pale ujuu hivyo. Tukaingia hapa, of course kulikuwa na vikombe ya gold, visahani vya gold, kiti ni ya gold, kila kitu ni ya gold huko.
Tukaanza kutoa hizo vitu tukiweka nje. Tukatoa tukiweka nje. Sasa kuna mtu alituchekelea hapo Ochimanya, akaniambia hii hamtatoboa. Nikamwambia unafikiria mimi ni nani? Sasa hiyo ndio nilikuwa mugeke, ile mugeke. Nikamwambia unanijua mimi ni nani? Kwanza nikamweka kofi gapi za kumnyamazisha kuongea na kiongozi mwenye ufai kuongea na yeye. Nikamtuliza akakaa chini. Akaniambia basi igieni. Tukaigia tukavuja. Tukaigia kama sasa pale kwa hiyo pillars, hiyo ni room moja. Tukachukua hizo za hiyo tukapeleka nje. Tukaigia sasa room hii ingine. Sasa ile ya factory, ile ya factory kuingia hapo ndani. Ya factory ndio ilikuwa na vitu mzuri. Magorodi. Mpaka wacha nikwambie. Kama hivyo ndio watu wanaishi, ndio wanachekeleaga sana. Because Christian, we need to reorganize ourselves and go back to God. And think again. These people, they live better than us. Na sisi Mungu wetu, sisi ndio tunaabudu the true God, but they know the secret of accessing hizi vitu zetu. Wakikuja wakatuconfuse hapa kanisani, ile kitu tunakuaga hapa kanisani ni kupigana tu, ni chuki tu, kudugana mavisu huko tu, kuabiana maneno, usherati na kila kitu. Tuliachiwa hapa wale wanakula maminofu. Imagine kule wanakuliaga sahani ya gorodi. Badala ausi atengeneze pesa. Mimi ni Mugikuyu. Sasa niambie nikulie sahani ya gorodi. Badala nitengeneze pesa. Wale wanakulia hiyo sahani. Alafu inaoshwa. Kijiko ni si ile ya kupakwa rangi ya gorodi. Kijiko ni gorodi itself. Tukaanza kutoa, tukatoa nje. Tukaingia festival. Tukakuta sasa huko ndio kuna pesa, kuna kila kitu. Tukienda kutoa, tukamomoa hiyo. Tukakuja sasa ya tatu hii. Hapa kwenye altar yao. Hapo sasa kulitokea watu wangapi? Watatu. Walikuwa ni skeleton, yote ni skeleton, hakuna nyama, macho tu ndio real. Sasa zilianza kukuja hivi. Mimi na ujeno yangu tulifienyiania kwa ile kamulago tukitoka. Na venye tulichomoka tukaenda, nilishindwa kusimama. Nilienda kama kaubwa. Mpaka pale kwa mulago ya Serena, hapo ndio nilisimamia. Hapo ndio nilikuja kujua ya kwamba Shetani tikehe. Hakuna kitu tulichukua huko ndani. Yule jamaa alituchekelea. Alikuja kutuambia, niliwaambia. Ndio nilikuja kujua ya kwamba there is a situation that we need to do to understand how do we do the battles of this world. Maana sisi wa Kristo, we are the most foolish people on earth. Sisi wa Kristo hatuelewi kabisa that Shetani alitoka biguni akateremshwa hapa. Anajua secrets zote, hata ukienda kufungua mdomo hivi, anajua. Kumbuka huyu Shetani ndiye alienda kuongea na Yesu. Yesu ametoka kwa maombi ya 40 nights na 40 days. Anamwambia jiagushe baba. Jiagushe. Kumeandikwa. Na anamwambia kufanya nini? Kumeandikwa. And until we are able to understand the vessel that we are dealing with is much superior than us, ndio tuweze kupigana nayo. Otherwise, Mkristo, hakuna Mkristo anaweza kutoboa vita ya kishetani. Hakuna hata mmoja. Nimeangalia kama nikiwa Mugeke, tulikuwa tunaingia kwa kanisa moja, tunaambia watoke nje, wanatoka. Hakuna hata kulinae, hata kulikiki, hakuna. Wote walikuwa natoka pole pole, wanasema oye mwana wetu, walikuwa wananiita oye mwana wetu doga aturage. Wanaenda pole pole mpaka pastor mwenyewe anarudi kwa mfuko ndio anifurahishe. Anatoa ile pesa mumehodhi ananiambia, "Liaga kanyamukau, nitokwana na anaenda." Meaning we are not able, we are not ready, and we are not equipped for this service. And because you have reached that point ya kukuwa equipped, ndio tuweze kupigana. Angalia matendo yako ni matendo gani? Huyu mama alikuwa na matendo mazuri, ndio kwa maana wakati alikufa Mungu alikuja kusimama na yeye. Wewe jiulize ama ulize wewe mwenzako mko na yeye. Ukakufa leo, tutakuzika uende ukiedaga, ama kuna mtu anaweza kuja kusema huyu mtu na afufuke. Bwana Yesu asifiwe sana. How are we in the spirit? Wewe ukifilisika, maana nikiangalia sura nyingi hapa zinakaa poverty. Sura nyingi hapa zinakaa poverty. Tumefinyirika. Ndio naona tunasema kutoka Januari Shetani amenionea sana. Alikuonea wapi? Mlikuwa na yeye wapi ndio akuonee? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati Shetani amebomoa, ameharibu kazi yako. Niombeeni kanisa, maana hata sijalala vizuri kwa sababu Shetani amenifanyia kazi mzuri. Ndio apate nafasi ya kuja kukufanyia hiyo kazi. Mlipata wapi maagano? Bwana Yesu asifiwe sana. Give me the next verse. Alitoa wapi ruhusa? Because Mungu kukuja kwako lazima apate ruhusa yako. Shetani kukuja kwako lazima afanye nini? Maana wakati nilikuwa kwa Mugeke, mimi nilikuwa naabudu Shetani. Sisi kwa tunaabudu Mungu,
Tulikuwa tunafanya vitu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunapatia watu kiapo na tunatuaga watu na tunanyang'anya watu vitu zao. Huyo ni Mungu kweli? Ni mimi niliambia shetani, kuja ukae na mimi tufanye kazi. Na shetani akisikia unataka kufanya kazi na yeye anakuja. Anakujaga na anakuuliza unataka nikuje aje? Nikuja nikiwa mzuri, nikuja nikiwa jagiri, nikuja nikiwa jabasi, unataka niingie ndani yako ufanyage kazi gani? Sasa wewe ndio utamwambia nikiwa mogeke ama nikiwa jagiri. Bwana Yesu, since Lydia was near Joppa, the disciples hearing that Peter was there sent 2 men to him, urging him, come to us without delay. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati walijua mama amekufa, wakasikia naye Peter alikuwa mahali. Maana when you are doing right, God will always send a messenger to come and rescue you. Bwana Yesu asifiwe sana. And this is the reason we are here, because you are the messenger that God is going to use to deliver this nation. Kabla tujaanza kusema mimi ni wa Catholic, mimi ni wa mimi ni wa nani? Ni wa Anglikani, mimi ni wa Revival Church, mimi ni wa Kama Rimaka Church. Unajua kuna majina mengine tuko nayo ya makanisa. Nilikuwa nazunguka Nairobi kuangalia majina ile makanisa tuko nayo majina. Wala. Baka biguni najua Mungu hawezi atashindwa kutaja hiyo majina. Unasikia Revival and Compliance and World Jesus Manifestation Church. The Miracle Kamonda Rabashikanda Rima Church. Sasa hata Mungu atauliza hii pia ni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because badala ya kuona the vision of God, badala ya kuona the plan of God in us, we chose to have our own temples, our own territories, our own small kingdoms that will take you nowhere. Because Jesus never taught us about those churches. The churches ambazo tuko nazo hapa zote, I am sure, very sure, and I'm sorry pastors and bishops, munisamee tu kwa sababu hiyo naogeaga hivyo, na msinichukie kwa sababu hata mkinichukia, unaanza sasa ukianza chuki, unaingia kwa shetani. Sasa mchusi, mnataka kukaa kwa shetani ama mnataka nini? Mjichagulie. Maana ukinichukia chuki ni za shetani. Na mimi naongea ukweli. Sasa wewe uchague unataka kwenda huko ama tukae na wewe. Maana hakuna mahali kwenye Biblia kumeandikwa mambo ya makanisa. Hakuna mahali kwenye Biblia kumeandikwa mahali ya kutengeneza kanisa ambayo inaitanishwa na mtu ama inaitishwa na watu Catholic, Anglican. They were not there because Jesus never came to teach us about religion. Jesus came to teach us about the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. And if we go back to the kingdom, we have the mindset of the kingdom, then we will be able to have the mindset of God. Because God is a God who is our king. The King of Kings. If you look at it, if he is called the King of Kings, then who are the kings? God is King of Kings. So who are the kings? And God is the Lord of Lords. Who are the lords? So we are entitled to the kingdom. We are one in the kingdom. We are in the system of God. But when the Roman Empire walikuja wakaondoa the message of the kingdom, wakatuletea the message of religion. And this is the reason we have a church hapa ya huyu na zote takuta kanisa hii imejengwa hapa, ya huyu imejengwa hapa, ya huyu imejengwa pale nyuma, lakini maombi ile inafanyagwa. Huyu anaomaga maombi ya kufuga kanisa hii, huyu anafaga maombi ya kufuga kanisa hii, huyu anafanya maombi ya kufuga kanisa hii, because we are agents of the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Have you ever met watu wa kuuza baa? Unakudanga tubaa tumepagwa laini hapa. Ni tubaa kama 8. Have you ever find ati huyu aliendea kufuga kazi ya huyu? Wanapendana mpaka unaonanga anapita huko nyuma kuchukua pombe ya huyu akauze, maana kwake imeisha. And they are together. Unakuta msichana wa hii kilabu anaitwa Tadomira mwile tu mkuu wa ile kilabu nyingine akuje asaidie hapa. And they meet every Monday, they meet every Tuesday to discuss about the biashara na kudiscuss hogo. Wana discuss tutapatia OCS pesa gapi. Wanachaga pamoja, mmoja ndiye amechaguliwa kupelekea OCS pesa. Na tule tu askari tu kutibia usiku tunakuja, kuna pesa yao. Zinachagwa zote, wanachaga pamoja, wanapatia mtu mmoja ndiye anapatiana. And they trust one another. Kuja kwa Wakristo. Kwa Wakristo nivuje kanisa ya huyu maana amekuja kuiba washirika wangu. Hapa unaona hapa kuna fibo ya Musa, kuna Wajiru hapo, kuna Shekeina hapo, kuna Magi Kariuki hapo, na kuna kanisa lingine. Onisade Edo simame hapo ije.
utakuta maasha badala wakuwe kanisani wako hapo nje wakingangania washirika. Akikukamata hivi kama makaga, anakushikaga kama makaga, akikupeleka kanisani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. And this is what has caused us to fail in the ministry of God. Because God was never about religion. He was about the kingdom. The kingdom is one. We don't have two kingdoms. And if we can bring our back mindset here into the kingdom, then we will have to walk in the presence of the kingdom as God our King, and we shall walk in the presence of our King, guided by our King in the systems of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the moment you go back to the kingdom, kama sasa tuchukue mfano, angalia Ruto ndio anafanya kampeni wapi? Olukarao. Can you feel, hata ukiwa hapa Nairobi, si una feel Ruto Olukarao? Impact yake. Wamepelekewa gas, wanalalia mattresses za Kenyatta zimepelekwa zote huko. Wagonjwa wameambiwa wagonjokeni kwa ugonjwa kabisa, kuna wagonjwa wa Olukarao, because the president impact has to be felt in Olukarao. Barabara zimejengwa for the first time in the history of Kenya. Olukarao, kwa maana mahali hakuna sea kumepelekwa boats. Kuko na boats huko, watu wanaswimu huko. For the first time railway ya kubeba watu imepelekwa huko, imetengenezwa na imetengenezeka, imebeba watu huko, because of the presence of the king. The presidency ndio inafanya. Ni pesa wanatumia 1.2 billion bob kwa sababu ya kiti. Why? Because of the mighty, because of the presence of the king. Hallelujah. So therefore, what if you go back to God? Kama president akikuja kwenu, wewe umetoka wapi? Geshaki. Nyeri, wapi? Waruinge. President akateremka saizi Waruinge, aseme kesho anaenda Waruinge. Ukienda sasa usiku utakuta ile barabara atapitia kama ni ya mashimo imefunikwa mashimo zote. Kama ni stima hakuna, utakuta vikiki zote usiku ziliwekwa. Kama hakuna laini ya simu utakuta imewekwa. Kama hakukuwa na maji kutakuta kitu kimefanyika. Na akifika hivi utakuta the whole town imekuwa translated into a city. Why? Because of the presence of the king. If we can allow this King God to be, his presence to be in us, then the kingdom will be translated to us. We will not be called saying, my God is the owner of silver and gold. Na hata umekuja hapa ukiuliza sasa mhubiri akihubiri atatupea fare. Maana sina fare. Kuna watu hapa ukiwauliza hana fare ya kurudi nyumbani hapa. And yet they are the children of the Most High, the mighty King, the owner of silver and gold. Hallelujah. So, which is this owner of silver and gold that cannot be translated to you? Take an example of George Ruto. George Ruto gari zake ziko na number plate. Ni kwa nini? Ni mtoto wa president. Wacha Ruto atoke kwa kiti leo. Hizo gari zote utakuta kumbe ni KDC, utakuta ni KD. Zote utakuta mabati zimefanya nini? Maana the presence has gone. If we lived in the presence of God, in the kingdom of God, then we will not be crying. We will not be facing the challenges that we are facing. We will not be crying. Religion cannot provide you, but the kingdom of God can provide you. When Jesus was saying, wakati Yesu alikuwa anasema, thy kingdom come, that your will be done here on earth, he was asking God, come down here and colonize the earth so that we can have the presence and the feeling of your kingdom. So when you are a church goer, a prayer, a worshiper, mtu ambaye anaobaga mpaka unasikia dunia inatetemeka, na ukienda nyumbani, whatever you are calling does not translate, then you are not part of the kingdom. So my point here is, what do we do? Tutafanya nini? Ndio turudi kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio tuenjoy matunda ya ufalme. Maana kuna kitu amiss here. We are not connected. We are not moving together. We should not be crying. Surely, mtoto ya Ruto, kama number plate, gari haina number plate, alafu imeleta baka sairi ya gari zinaitwa nyoka nyoka, zinaenda zikiiba nyoka nyoka. Na hata ikiua mtu, hakuna mtu anaweza kumuuliza, maana ni mtoto wa nani? Wa president. Na kuna madhabahu anafanya nini? Wanainua. Ati kuna nini? Kuna nyoka nyoka, nyoka gari inaidaka hivi, kifanya hivi nyoka nyoka, nyoka nyoka, nyoka nyoka, nyoka nyoka. Na anaenda pale KICC analonji. Na vitoto vyote ukienda hapa, utakuta vitoto kama 500. Viko hapo. Vikigojea hiyo gari ikuje iwabebe, na wanalipaga mia gapi?
500. Kwa sababu anaenjoy the trappings of power. Bwana Yesu asifiwe sana. You the son and the son and the daughter of the Most High, the King of Kings, the Lord of Lords. Hata wewe hiyo 500 huwezi kuafford. Ama unaweza kuafford kulipa fare? Ubebo nyoka mpaka South B. Alafu uende uacho hapo tena ulipe 500 ingine nyoka mpaka Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. So if we can be able to translate this, our mindset, the king will always be with us. When they had Peter is around, waliposikia Peter is around, they called upon him. Walikibia, wakamwambia kibia haraka, usifanye jambo lingine, kuja hapa, because one of the workers of the kingdom amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. The impact ya ule mama venye alikuwa anafanya, vile vitu vizuri alikuwa anafanya, they caused that impact to be impacted pale heaven. Peter akaitwa haraka sana, na alipokuja alifanya nini? Aliambia watu tokeni, because Peter was an agent of the kingdom. Na hawa mama wengi walikuwa namfuata huyu mama kwa sababu ya matendo yake mazuri. Peter aliwaambia tokeni hije. Walipotoka hije, akaambia Mungu, kumbuka this is your. Huyu mtu akilala, aliambia Mungu, huyu mtu akienda nitogochonoka, tutaibika. Mungu ilibidi amfufue. Bwana Yesu asifiwe sana. Immediately akafufuka, na alipofufuka akamshika mkono. Tell your neighbor, somebody will lift my hand. Akamshika mkono. If only that you can go back to the kingdom, only you can go back to the kingdom will lift your hand. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not going to cry. And if we can change our mindset, tuachane na hivi vitakataka vingi tumejihusisha navyo, turudi kwa Mungu, tulilie Mungu, tuite Mungu, then the world will change. If my people who are called by my name, if they can repent, if they can seek me back, I will heal what? Mbona I will heal them? Mbona not I will heal them? But I will heal their land. When you run away from God, you defile the land. Because the land owns you. God owns the land, and the land owns you. You are not a vessel of God. You are a vessel of the land. Maana huko ndio ulitolewa na Mungu. So God does not communicate to you directly. Ana communicate na nini? Na ardhi. Ndio unaona katika kitabu ya Jeremiah 22 verse 29 inasema, O earth, O earth, O earth, hear the word of God. Hear the word of the Lord. And then the soil was told, the earth was told, write this man down as a man who will never prosper. So it was, Jeremiah could have been spoken to by God. Aambiwe na Mungu, nenda uambie Konaya, hata faulu. Lakini God spoke to Jeremiah, akaambia Jeremiah, nenda uongee na udogo. Nenda uongee na mchanga, uambie huo mchanga uandike. Usifikirie tu, usiweke kwa akili, uandike chini ati Konaya hatawahi kubarikiwa. And this is the secret of understanding these things. The only thing we need to understand is in Genesis chapter number 1 verse 26. And God made man and a woman in his own image and character. And then he gave this man and woman dominion over everything on earth. So the dominion is the kingdom. Dominion is a spirit to be able to rule, to be able to control. That is why we have a king and a dome. Kingdom is king and a dome. King is a man. Dome is the spirit that is dominion. So the dominion does not come from anywhere. Dominion comes from God. It is a power that given to you by God. A power to be able to dominate. And akamwambia, subdue the earth and control it. I have given you everything. Mami, the earth was given to you. You subdue it and have dominion over it. Bono nararagaja. You have dominion. You have dominion. And the earth was told to be under you. Why do you sleep without money? Why do you struggle? Why do you have these challenges? If God gave you dominion, if God told you to subdue the earth, why are you facing the challenges you are facing? Don't you see there is a miss? Kuna makosa iko. Kuna kitu ambacho hakiko. So as we get into understanding these kind of things, understanding and getting in this kind of situation, to understand first, we need first to go back to God and retrace ourselves from the source, so that we can be part of the kingdom. Because right now we are not part of the kingdom.
We are outside the kingdom. That is the religion. Religion has never helped anybody. Religion does not change anything. Religion is just a slavery kind of a move in your heart, in your brain, in your systems. But if you go back to kingdom, then you will be able to access the things of the king, the trappings of powers, the systems of God. We are able to access them because we are part of the kingdom. This is why he said, if the people called by my name, if they repent and come back to me, I will heal their land. Then I will return. It means I will return back to them the kingdom and the dominion so that they can be able to live on earth like they are supposed to live. Because nobody of us is supposed to live poor. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nobody of us is supposed to be poor because I have the dominion and I was given mandate to subdue the earth, to eat from the earth, to multiply and replenish. But now, what we are doing, we are praying to God to give us money, to give us wealth, to give us things. Yet he gave you. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alikupatia dominion, he gave you power. Alikupatia nguvu ya dunia ya kupata na kuaccess anything that is on earth. So when you go back kwa Mungu, Baba nikumbuke watoto wangu wamefukuzwa, nikumbuke sina nyumba, nikumbuke God is not even, he cannot even hear. Because anataka kuuliza wafanyikazi, huyo mtu anasema nini? Ati anauliza atiana nyumba. Si umwende umwambie nyumba nilipatiana iko ndani ya mti. Aende akata mti atoe nyumba hapo ndani. Because God gave us. Kama ni kiti unataka kukalia kiti aliificha ndani ya nini? Ndio you go back to the trappings of God, to the systems of God, the system, the kingdom of heaven. Then itakupatia secret, ikwambie kiti kimefichwa ndani ya mti. Sasa wewe ukate mti utengeneze wapi? Kiti. Unataka gari, akwambie gari imefichwa ndani ya wapi? Ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha hii atishika hapa waya. Naona magari matano. I can see Prado imeshuka in the mighty name of Jesus Christ. Shika, inua mikono yako juu hapo. Inua mikono yako, kuna gari inateremka. Gari ya nani? Gari ya nani? Ndiani amekwambia kuna gari imewachwa kwa barabara? Ni you understand gari inakuwa kwa nini? Kwa mchanga. Enda huko kwa mchanga, tafuta gari, choma hiyo mchanga, itakutengenezea mabati itakuwa gari kwa barabara. The mysteries of the kingdom. If you can be able to understand the mysteries of the kingdom, we are not to go back kwa Mungu kumuitisha vitu already ameshakupatia. We need only the connection. The connection. We reconnect our back to God. The moment we reconnect our back, all of us to reconnect back to God, God will introduce you to his systems. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupatia favor, atakupatia grace, itakuwa juu yako. Everything that you want will be given to you because the Bible says, Jesus alisema, ask and it shall be given. Seek and you will find. Knock and the door will open. So that is why we are here today as intercessors. I know they have another group, but as intercessors, this is what we now coming to understand, the mysteries of the kingdom. So that when we start praying, we know what we are praying. Ni nini tunaomba? Usikuje hapa kuomba nyumba. Nyumba ulishapatiwa iko ndani ya mti. Usikuje kuambia ati watu washike waya hapa ati kuna gari inateremka. Gari imetengenezwa na Mchina na Mjapanese. Na huyo mtu hajui hiyo Yesu yako, hajui. Hajui, na ukimwambia Yesu atakupiga na mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua gari alitoka kwa mchanga, alitumia akili ili alipatiwa na Mungu. Alitumia akili akatengeneza gari. Maana tulipatiwa hii ubongo hapa katikati hapa kuna kitu inaitwa Ndura uburagata. Iko na kitu ya white. Ukienda kwa Mjapanese ako na hiyo kitu ya white. Na wewe ukitobolewa uko na hiyo kitu ya nini? Hiyo ndio sasa talent ambayo tulipatiwa na Mungu. Yesu akaambia ati kulikuwa na tajiri mmoja. Mmoja akapatia talenti 5, mwingine 3, mwingine 1. Hapo akauliza, tuelezee yako ilienda wapi? Tuelezee zako zilienda wapi? Hiyo ndio swali tutaulizwa tukienda mbinguni. Ile ubongo ulipatiwa na Mungu, uliutumiaje? Usirudi kutuambia ati Mchina hataenda mbinguni. Wewe ndio hautaenda mbinguni, maana ulipatiwa ubongo na haukuutumia. Hebu niambie, taangalia hapa kanisani hii. Hii microphone ni ya nani? Hii mkeka ni ya nani? Hii chuma, hii glasi ni ya nani? Hii speaker ni ya nani? Hiyo TV ni ya nani? Hiyo nguo umevaa ni ya nani? Hii Biblia ya makaratasi ni ya nani?
Ni nani amehubiri Mungu kuliko ule mwingine? Apart from mimi hapa kusida kupayuka hapa. Baba anasema tunaenda, tutakenda, hakuna goti halitapiga magoti. Hallelujah. Apart from that, what is here ambayo inasifu Mungu imetoka kwa brain yako? Kunayo? There is nothing. Hatile ama nionyeshe mmoja hapa ambaye imetoka kwa brain yangu. Hizi zote zimetoka kwa Mchina mwenye hataenda biguni, wewe ndio utaenda. Yeye ametengeneza dunia hii imekuwa mzuri, yeye ndiye ataenda kwa sababu wewe unajua kibiblia, wewe ndio utaenda huko juu. Are you see, unaona Mungu alikiwa mjika level hiyo? Surely. Hello. I'm talking to. Tusemesane tu. Who is likely to go to heaven between you and them? Because alitumia. Tukifuata hiyo principle ya talents. Tukifuata principle ya nini? Ya talents. Because aliuliza yako ulitumia namna gani? Yako ilifanya nini? Yako. So let us also go to the principles of understanding. Mungu anatakaka tukae namna gani? Ndiye akupatie ubogo. Alikupatia ubogo ya kufanya kazi gani? Ndiye akupatie mikono. Alikupatia mikono ya nini? Ya kufanya kazi gani? Maana anasema nitabariki kazi ya mikono yako, si kazi ya mdomo yako. Halo. Sasa Wakristo wamegeuza mimi nikiomba baba linasheterere rabakanto doroboshekete ati chakula itaingia kwa nyumba. Utatoka hapo, uliwacha hakuna chakula, ukifika nyumbani utakuta mlango iko na kufuri. Na ndio unaona watu wameenda Katoroni ati kumekauka sana, anaenda Katoroni, anaenda Heaven's Gate kuomba, akirudi anakuta kufuri 3 zimewekwa kwa mlango. Bako unashindwa. Yaani ninaomba, the more I'm praying, the more I'm facing the persecutions. Why? Because you don't understand what God wants you to do. You are confused. Hiyo maombi yako unafanya yote ni confusion. Don't go to Heaven's Gate kwenda kutafuta ati Mungu kazi yako ikue. No. Nenda utafute Mungu kwa sababu anaitwa Mungu. Hallelujah. Don't go to Heaven's Gate because of challenges you are facing. Go worship God there. Leave the rest. Hiyo ingine akili amekupatia. Hiyo ingine mikono amekupatia. Akamwambia Joshua mahali utakanyagisha. Mahali utafanya nini? Utamiliki. Si ufanye hivyo Joshua alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumiliki hahitaji prayers. Kazi ya mikono hahitaji prayers. Kazi Jeremia akasema mimi siwezi kusema mimi ni mtoto tu. Mungu akashika mdomo wake, akatoa maneno ya kujihisi hawezi. Akamweka maneno iko na power. Akamwambia kutoka leo utakuwa ukisema kile nimekuambia useme na kikakuwa kikifanyika. So unaenda Heaven's Gate kutafuta nini? Go to Heaven's Gate to worship God because he is God. Don't go there because ati nilitoka tu. Kuna mama mwingine hapa alikuja akaniambia ameenda Heaven's Gate 21 days na ametoka huko amekuta nyumba imefungwa. Akakuja kufika tu akakuta watoto wote walifukuzwa wako nyumbani. Kurudi kuangalia hata kazi ilipotea ile alikuwa amepata kidogo. Nikamwambia kama ni mimi Mungu ningekuua. Kama ni mimi. I wish, and that is why God alifunga mlango tusimufikie kwa sababu ningeenda huko that moment ningekimbia kunimwambia maliza huyu. Unawezaje kuacha watoto wako hujawalipia school fees? Uache nyumba yako hujalipa rent. Uache nyumba yako hakuna chakula, uende Heaven's Gate. Ati umeenda kuomba, unaenda kuomba nini? Wathi gwetia ki na akili cia gwetha. Kwani hatutumiagi akili kutafuta? Because tushapatiwa hiyo akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono ushapatiwa, nitabariki kazi ya mikono yako ama nitapatia nini? Umefanya kazi umetafuta kazi ya kufanya ukakosa kubarikiwa. Mimi wakati tulikuwa waizi, I was a bank robber. Tulikuwa tunaomba kwanza. Tunaambia Mungu, ulituambia utabariki kazi ya mikono yetu. Hii ni buduki nimeshika na itatumika. Na mahali tunaenda kuchukua tutashika kwa mikono yetu. Baba tukubuke. Tukifika huko. Na tukienda huko, unakuta baka yeye pia analala chini. Na ni risasi moja tu tunalipiga juu. Baka yeye pia analala. Manager wote watu wanalala chini. Tunachukua safe tunaenda. Maana tuliambia Mungu, tukamwambia kubuka ulituambia. Kazi na kubaraka ziko kwa mikono yetu. Mungu si wa Kristo peke yao. Mungu ni wa Muislamu, Mungu ni wa Mchina, Mungu ni wa Mwizi.
Yes, wacheni kujionaga kama nyinyi Mungu ni wenu peke yenu. Nikiomba with the right principles ambazo zimesemekana kule biguni, I'll be given. Tulikuwa tunaenda tunaiba, hakuna kuua mtu. Hakuna mtu tuliua. Mimi sijawahi kumwaga damu ya mtu, lakini nilichukua mapesa. Kuna mahali nilichukua 60 milioni hapa. Yes, na nikakaa mzuri. Sasa hiyo Wakristo hapa, Wakristo walikuwa huko, manager kwa alikuwa pastor wa USHERS Chapel, manager wa huko. Alinaya kajaribu, nothing happened. Alilala chini flat. Watu wa Mungu wakuja wachukue vitu. Because of failure to understand how do you communicate with God. Bwana Yesu asifiwe sana. How do you communicate with God? If you can be able to understand how you communicate with God, you will be able to know how to operate with God. Wacha hii sarakasi. Tuachaneni sarakasi. Tutafute the principles of the kingdom. How does God want us to pray? How does God, wakati nani anaitwa nani, Solomon aliulizwa na Mungu, sema yule kitu unataka. Kitu ya kwanza ndio Mungu akuje. Solomon alikuwa ameinua dhabihu. Alikuwa amechinja ng'ombe 1000. Ikamvutia Mungu. If you give a sacrifice, the presence of God will come. And if the sacrifice has been given and the presence of God comes, Mungu akikuja, hakujagi na akakuacha bure. Anakuulizaga, niambie unataka nini? Akamuuliza Solomon, tell me what you want. Akamwambia Abraham wakati alimtoa mtoto wake, akamwambia, because you did not deny me your son, to bless, I will bless you. To increase, I will increase you. Because there is something that connected to God. Connected to the kingdom. Alafu tena unakuta Abraham followed the principles of the kingdom. Sio mahali pote unaendaka kuinua dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kwa sababu kuna heaven's gate, unafikia heaven's gate ndio mlango yako. Ati kuna katoroni, unafikia katoroni ndio mlango yako. Ati kuna mapasta fulani, unafikia mpasta fulani ndio mlango. Hapana. God told Abraham in the book of Genesis chapter number 22. After these things, God tested Abraham. Sindivyo Biblia yako imeandikwa? After these things, God tested Abraham. Akamwambia nini? Take your son. Sema 1. Take your son. 1. The only son, Isaac. 2. Whom you love. 3. Hiyo ndio sacrifice. Hiyo sadaka zingine wachana nayo. This sacrifice must have a name, must have a reason. Why are you giving it? Sio kukuja ati mimi nimekaa ile shida napitia, nikaona niko na 1000, nikasema tu acha nilete kwa nyumba ya Mungu ndio hata Mungu anibariki. Hiyo sio sacrifice. Hiyo umeleta kwa sababu ya shida. We don't offer sacrifices because ya shida zetu. We offer sacrifices because God has asked us. Akamwambia Gideoni, nenda kwa zizi ya baba yako, kuna ng'ombe 2 wa miaka 7. Akamwambia Solomon, nenda kwa mlima Gibeoni uchinje ng'ombe 1000. Akamwambia Abraham, nenda uchukue mwanao wa kipekee. Na akamwambia ni nani? Because a sacrifice must be specifically having a name. Then not every mountain is a mountain. Akamwambia nenda kwa mji unaitwa Moria, in one of the mountains that I will show you. Bwana Yesu asifiwe sana. So a sacrifice must be God guided. You just don't come here kwa sababu umesikia umeona Waruinge kwa YouTube unaleta mapesa hapa. Because huyo ndio unaleta mapesa, unaleta mataito, alafu ukikaa miezi 2 nothing is happening, unaenda kusema huyu hata ana Mungu. Ni Mungu alikutuma hapa ama uliniona kwa YouTube? Were you sent here by YouTube or God? Yes, because you thought kwa sababu niko na jina, mimi niko na connection na Mungu. What told you I'm worshiping God? Nani alikwambia ni Mungu wa kweli na abudu? Seek from God. Let God direct you. Anakutuma kwa Waruinge na anakutuma kwa sababu ya kusudi hili na hili. That is how God operates. Lakini kwa sababu ya kasi hatupendi kusikiliza, hatupendi kufundishwa, hatupendi kuelewa. Alafu na sasa nakuta sisi mapasta, maaposto, watapeli. Nikisikia uko na pesa, nitakunyoa vizuri. Bwana ananyanyesha. Oh my God. Oh my God. Sasa anakuuzia uoga. Venye unaona anaongea na Mungu, mpaka unaona haya kadiradi go kuomodio. Akikuitisha 300 utatoa haraka. But that is not God.
That is not God at all. God gives you direction where to give, what to give, and when to give. Bwana Yesu asifiwe sana. And this is what the calling I'm telling you, that God has instructed us. Hii mambo yote tumekuwa tukifanya hapa, tuinue dhabihu ya kuomba msamaha wa dhambi taifa letu. Na ametuambia ni wapi? Na ametuambia ni what we do. Mwanzo kabisa tumeenda Jakaranda, akatuitia watu. That's not our work. Mimi sikutangaza hiyo mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikutangaza. Sikutumia pesa yangu hata duduru. Hizo vitu zote uliona kwa sikutumia, hata chopo uliniona nayo sikutumia. God instructed people. Nenda kwa mtumishi wangu. Wale watu waliona kwa kiwanja hakuna matangazo. Kutangaza mkutano kama huo unahitaji roli kama 20 na ma TV na ma radio. That was not my work. I only agreed to hear what God is telling me. Uende Jakaranda, ukifika Jakaranda nitakuitia watu. This is what you will do. Uende umwage mafuta chini, useme hakuna damu itamwagika 25. Kuna damu ilimwagika? Just following instruction. Just following instruction. Doing the right thing at the right time. If we can be able to follow the instructions of God, I am telling you, nuna haka kakudi haka kadogo hivi, we are able to change this nation drastically. Huyu mtu mnasema anaitwa Kasogo. Huyu mtu mnaitaka Kasogo. Kwani yako na nguvu gani yenye haina Mungu wetu? And why are we crying here? Ati Kasogo ameiba uchumi, ameharibu uchumi. Ni pesa ngapi yako amekula? Mami niambie. Alikuja kwako saa ngapi? Kuna pesa yako imepotea kwa nyumba? Kuna pesa imepotea kwa nyumba? Kuna kikombe yako imepotea kwa nyumba? Ni gani hiyo mnasema ameiba? Because we are confused, we don't understand. We got the power, we got the tongue. Jeremia alitolewa maneno ya kusema siwezi. Akapewa maneno ya kusema ninasema. Akaambiwa mahali popote utaenda, neno nitakalokuambia uliseme litasemeka. Sasa Mungu ametupatia nguvu ya kusema Kasongo aende nyumbani na hataenda nyumbani. Ya kusema Kasongo asiende nyumbani na hataenda nyumbani. Hiyo hamwezi kupiga makofi. Because you are driven by mentality ya man. What if Kasongo is a president from heaven? What if ametumwa atunyorose ndiye amefanya tufike hapa? He is a vessel. Me, I know Kasongo is a vessel. A heavenly vessel. Na hamtamtoa mpaka mrudi mahali Mungu alimtuma kuja afanye kazi. As long as nyinyi mtaendelea kuwa na ukora na ujabasi kanisani, Kasongo haendi mahali na ataongezewa miaka ingine. I can assure you for free. Haedi. Maana Kasongo was not said here kuwa a soothing president. It is a president to make you go back to God. Kazi yake yote si kutengeneza uchumi. Kasongo si wa uchumi. Kasongo si wa kufanya maendeleo hapa. Ndio unaona maendeleo yake akiweka hii na aguka. Alitengenezwa akunyorose urudi kwa Mungu. Na until umenyoroseka urudi kwa Mungu, huyu mjamaa edi hata mumwombea akufe, mtakufa mtamwacha hapo. Na hata ngojeka mnasema ati anakoda akinona. Saizi yako sawa? Si mlikuwa mnasema masikio yamekuwa dogo. Ataendelea. Mnasema ati sasa ako karibu kukufa, mtakufa, mtazikwa, mumwacha akiendelea. Until the time you go back to God. Until the time you surrender, you tell God, we want you to guide us. Want you to lead us. Until muondoe hiyo maneno mlisema, wewe Mungu enda ukapumusike tutajichagulia mfalme. Si nyinyi ndio mliambia Mungu? Mapastors, waonoku, mimi nilikuwa mmoja wao kutagulia. Tukiambia Uhuru tuondolee ushetani. Mimi ndio niliambia Uhuru, ondoa ushetani karibu na sisi. We have our own president. Na hata natembea hivi, we have our own what? Says, where is this our own president? Where is he now? Our own president. Where is he? Kube Mungu alisema, okay, ni wewe mnataka? Shikeni. We failed to understand how does God operate. God does not operate the way we operate. He operates on his principles and conditions. It is our role to go and ask God, give us the right leader that pleases you for this season. What? Did you get me?
A leader that pleases God for what? This season. It's not a leader that you like. It's not a leader because he's a Mukikuyu, he's a Mukamba. The leader for the season. Moses came for the season of liberation. Na wakati liberation yake ilitoka kutoa wana wa Israeli kutoka Egypt, alipowatoa from Egypt, he became irrelevant. Completely irrelevant. Ndio unaona watu wamezunguka 40 years. Because he was not called to go take people huko. Ni kuwatoa Egypt, kuwapeleka. Wakati aliwatoa Egypt na wakatoka, wakavuka River Jordan, wakaenda, he became irrelevant. Then God had to kill Moses to bring a person for the season. Hallelujah. The season was now kung'oa watu kwa mashamba. Musa hageweza kung'oa watu kwa mashamba. Joshua was prepared for the job. So he had to kill Moses akufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio alete Joshua. Na akaambia Joshua, si maombi, hapa si maombi. Musa alikuwa na maombi. Ni wa miracles. Ni nini umeshika kwa mkono? Ni fibo, agusha chini, inakuwa nyoka. Nini umeshika kwa mkono? Ni fibo, goga hiyo mawe. That was the work of Moses. But when Joshua came, he was literally told by God, "You, my servant, to whom you were a servant, has died. Now rise up and take my children to the land I promised their fathers." Na akaambiwa now, where utakanyaga, utamiliki. Na akaambiwa ingine, in verse 2, chapter number 1, ya Joshua. From verse 1, mpaka kitu verse 17 and 13 there. Amerudia mara ngapi? Mara 4. Do not be afraid, nor be dismayed. Ni kwa nini nimekupatia hiki kibeti? Do not be afraid, nor be dismayed. Na kaka kidogo, usiogope na usifadhaike. Na nimekupatia. Hello, they never understood that Joshua was not meant for prayers. Joshua came for the battle. And now where we are today, we are in the Joshua generation. It is the battle. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not a miracle time. Ndio unaona saa hizi mapasta wengi wafanye miracle. Ama kuna wanafanya? Bado mnaendelea kufanya miracles? Miracle imetulia. Ukiangalia hata wale walikuwa nafanya lia na uenda imetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni Joshua generation to bring back people to the land where God promised us. Hallelujah. It is not we who are promised. God promised our fathers that we must bring Kenya back, because Kenya is the seat of the revival. And the revival cannot come mkiwa fragmented hivi. Lazima mugirete wa Ruto, atunyorose, atulete pamoja. Kutoka nihubiri, umesikia nikisema Mkikuyu? Umekusikia nikisema Mjaluo? Nimekuwa nikiongelea watu wa Mungu. Lakini zamani wakisema ungesikia watu wa Ashagu wakiniambia hapa kuna Mjaluo mmoja, kwa hivyo ukiongea usiongee sana. Kuna Waluya wawili. Na tulikuwa tumeita Wakikuyu, lakini sasa nimeona mpaka Wakisii wamekuja. Because that is our mentality. The mentality for now is men and women of God capturing that which belongs to God. And because Kenya is the revival, the platform of the revival of the gospel, ndio maana tumefiinywa. Na sasa ni tuamuke, tuinuke, akina mama, akina baba, without knowing your class, without understanding who you are, what you are. We don't care whether you are driving a car or not a car, whether you own anything or you don't own anything. The reason you are facing the challenges you are facing today, it's because God alifunga tumirago na tudirisha tuote, ndio ukose breathing ukuje hapa. Sababu watu wengi wakiambiwa naenda ile kanisa Ndura na kuaga, wakianza maombi giagia kwasa, aseme Mungu amekataa, amenikatasa. Huyo mtu hajaokoka, lakini mnasikia Ndura naitana, mnakuja. Because hata wao kiniita nitakuja, because we are at the point of no return. God has fixed us, has squeezed us so that we can go back to him. It is a message of going back to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tumeelewana hapo. It is a message of understanding and knowing what the season that we are in today. Tuko kwenye season gani? Ni season ya wakora, ya waongo, ya nini? Ndio unaona watu wamekuwa exposed, and the generation ambayo itafanya kazi si generation ilijulikana na kutenda mambo makubwa, is a generation that was neglected. David did not have good people in his team. Alikuwa na watu machokora, magangster, manini, magun. Hao ndio walibadilika wakakuwa jeshi iliyomsaidia kuhakikisha kazi ya Mungu imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe ndio hiyo jeshi ya kuhakikisha watu wamerudi kwenye Mungu.
We are going to traverse the entire nation. Tutazunguka because God has told us so. Tuzunguke the 47 counties. Tuking'oa madhabahu, tukibomoa kila kitu, tukiinulia Mungu madhabahu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka hapo tutaingia Africa, tuende Europe, tuende dunia mzima, and then you will see the kingdom of God ikisimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii shida mnalialia hapa itaisha. So it is upon you. Kama hauna pesa, don't expect money very soon. Don't. Kama huko na stories za kufugiwa nyumba, hata ukihama kwa hiyo nyumba kule kwingine unaenda utafugiwa. Why? Until you get back to the track of God. Until you get back to the systems of God. This is not demonic. Whatever is happening to you right now, it is not demonic. Teo tidoke nogia goma. Wacha kusubuana na shetani. It is not demonic. Ni Mungu amefuga the breathing system zote. Breathing system, tumulako tuote tumefugwa, tudirisha tumefugwa, ventilation zote ndio mrudi kwa Mungu. Kwa hivyo wachana na shetani sasa. Mnasikia? Wekeni shetani kado. Ni Mungu amefuga tudirisha twako. Ndio urudi kwake, umuulize unataka nifanye nini, akupatie maagizo. The moment you start operating kwenye maagizo ya Mungu, utapata maana inatembea. Maana itakuwa ikianguka, mahali popote unaenda unakuta maana. Kila kitu unataka unapatana na, because you are operating within the seasons of God. You are operating within the timings of God. You are operating within the apparatus of God. That is what God wants us to do. Kwa hivyo nyinyi wote mko hapa, hakuna mtu anaoperate katika ulimwengu wa shetani. Kama kanyumba kamefugwa ni Mungu. Ni Mungu ameambia Radro, nilikupatia nyumba na hiyo nyumba yako iko na mang'aa mbili, enda ufuge. Na nilimuita hataki kunisikia. Yes. Anaenda shule kule mtoto wako, unakuta mtoto wako peke yake ndiye alisaitiwa. Akasemekana anaonekana ni mkora, anaweza kuwa anafanya avuta bagi, na huyu msichana wako tulimwangalia tukaona ako na tabia kama za lesbian. Na wewe unajulikana kwanza kufika wakati wa Parents Day, wewe ndio unaitaga uobeshe. Baba tunakushukuru. Bwana tunakuita. Alafu unajulikana mtoto yako anawekelea tu kigenyo. Anasemekana ni lesbian. Why? To bring you back to God. Hallelujah. Let us understand this, that the situation Kenya is in, it is not a demonic situation. It's a godly situation. That until we revert back, na ataendelea kutufinya. Wacheni niwaambie, tukifika next year, Kasogo atakuwa 10 times mubaya kuliko sahi. Atakuwa 10 times mbaya. Mbaya. Watu watakuwa assassinated. Watu watakufa. Hello? Kanisa hii mnaona hii mnakanyaga. Next year. Yeah? Kama umejenga kanisa ya mabati na haina choo ije, prepare to cross. Prepare to cross. Wamefanya analysis, kila kitu wametembelea. Hata sasa ninaona watatu wako hapa. Wamekuja tu kusikiliza Ndura anasema nini. Mimi siogopi, mimi I'm not within the four walls. Endeni mumwambie. Mimi yangu ni huko nje. Simuliona venye nilikuwa na watu huko kwa kiwanja? Yes. That is where I like. Hata nikiwa Mogeke, that's where I like. Kujeni mfuge, mchukue vitu zenu. I don't care. Because I am in the will of God. I don't care what you do me. Hallelujah. Anybody that will be in the will of God, do not be afraid. Wakikuja waseme atufuga, do not be afraid. Wacha wafuge. Lakini we shall defeat them. Hallelujah. But the only way we can be able to win this battle is by going back to God. And by going back to God is galvanizing the entire nation. We come and kneel down to Abia Mungu netoa hera. And our land will be healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Our land will be healed. Huyu mama anaitwa Dorcas alifufuka kwa sababu ya matendo mazuri alikuwa anafanya. Tubadilikie Mungu, tutende matendo mazuri, naye huyu Mungu atatuinua, atatufufua, atabadilisha nchi. Uchumi wote wa dunia utatawaliwa na Kenya. The kind of a king that is coming, because it's a king, it's not a president that is coming. Election ya mwisho ni ya Ruto. Na sioni kama kuna election. Kama unapanga election, just enda kakadi kako ukaweke. Na ukisikia wakipita watu wa kampeni kula pesa yao, ukijua there is nothing. That is the last time they will be campaigning. Hallelujah. God is going to lift up Kenya to become a platform for the entire world, for his glory to be seen. Kwa hivyo when God takes over, God is not a democratic person. God is a dictator. So if we allow God to take over us, to rule over us, we become a dictatorial nation
will be dictated by God what to do. Hello. Kwa hivyo wale mikora mnataka kufanya vitu zenu, this is the end. Fanya haraka umalizie, alafu to invite Mungu akuje take over the nation. When the kingdom of God comes, the kingdom rules over us, controls your business, controls your life, controls your marriage, controls everything, because it is a kingdom that will dictate. It is no democracy. Democracy is democracy. Democracy. Democracy ni ya shetani. Autocracy ndio ya Mungu. Hallelujah. That's a topic for another nation. Democracy ni kishetani. Ndio naona into a democracy. Hallelujah. Ndio naona wanataka kutuletea LGBTQ. Juzi Ruto alienda kuomba pesa akaambiwa, nenda waambie wanaume wasuagane kwanza. Tutaangalia venye wamesuagana ndio tujue tutawapatia pesa gapi. That is the condition of getting any foreign donor. Hiyo ndio condition. Kupata pesa kutoka nje, lazima wanaume tuangaliane vizuri. Na wanawake na wao wamenyane. Hiyo ndio condition ya kupatiwa pesa ya IMF na World Bank. Halo. Na hii serikali ya hawa watu, hii ya Hustler Nation, ukiangalia ndio wapate pesa, maana Uhuru alikuwa amefuka tu account twao. Hawa watu wa LGBTQ ndio waliwapatia ile pesa mingi. Ndio liona yule mama anaitwa Belinda, ni Melinda what? Ule wa yule president alitolewa. Ule wa America. President huyu alitolewa. Joe Biden bibi yake si alikuja hapa. Alipofika pale kwa kiwanja ya ndege, ni nini ilifanyika kwake? Mliona? Nguo yake iliinuliwa juu, akabaki na kasuruali. Na alikuwa ameletea Ruto pesa ya kusema sasa tuendelee na hii kazi. Na wakati huo ndio uliona usagaji uliongezeka sana. Sasa usagaji uko mwingi, hata kwako unaweza kuta bwana yako ni msagaji. Kuna kijamaa kinakuja kati wanafanyaga kazi pamoja. Kumbe si kazi, amekuja kujiburudisha. Wewe unaenda, wanakuambia nenda dukani. By the time you rudi, wasafanya because it is an altar. That is an altar. Lesbianism and gayism is an altar to defile you from God so that Lucifer can be able to have a footprint in Kenya. That is why wameleta UN hapa. Headquarters za UN, because we have consented to that thing. Ndio iimarishwe, because Kenya being the revival, they want to stop the revival by all means and by defiling Kenyans. Na ndio naona wachungaji wengi ni magay na wengine ni malesbian. Waokoko wengi ni magay na ni malesbian. Watu wengi wa biashara wengi ni magay, ni malesbian. Viongozi wengi, hawa viongozi karibu wote, hawa ma MP karibu wote, 70% they are gays na malesbian. Hii kitu walituwekea hapa ni kage. Hapa railway hapo railway roundabout hiyo, unaona hiyo. Unaona hiyo kitu kamewekwa hapo katikati. Hiyo ni nini? Ni gay. Hapo chini si ni kitu ya round. Hiyo ndio kitu ya mama. Hiyo kitu imepita juu, imependa. Siangalia mpaka imetengenezwa vizuri, imechokwa kule juu vizuri. Ni kitu ya baba, ni kitu ya mama, imeingia kitu ya baba. Ama kitu ya baba imeingia kitu ya mama. Sasa Nairobi imefanya nini? Imeigizwa. Hiyo ndio madhabahu ile inatawala Nairobi. Na iliwekwa hapo specifically to defile the city. And these are the things that I want us to go around. Hii hapa roundabout hapa, ukipita toka tu angalia hapo. Enda uiangalie, kama wewe ni mama utajiona hapo chini, na kama wewe ni baba utajiona huko juu. Na imetengenezwa vizuri. Huyo mzee ameanza ameiona vizuri. So these are the things ambazo nataka kama watu wa intercessory. We must first do kitu kinaitwa spiritual mapping. Bwana Yesu asifiwe sana. When Moses was to liberate the children of Israel from Egypt, waende huko, alituma watu 12 spies. Wakaenda kuspy, kuona miti ya huko, wanyama wa huko, wadudu wa huko, mashamba ya huko, maji ya huko, ndio wamletee report. Waliporudisha report, 2 walirudisha report different from others. 10 walimwambia Musa, hai huko hapana, tutigehota, hatuwezani huko. Lakini 2 walisema the same statement, ni kweli hivyo wanasema hawa, ni kweli. But if we go with our God, hapo hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
So first of all, for us to go with our God, are we connected with our God? That's the question. If we go with our God, that is good. Yes, we can go with our God. But are we related with our God? Do we have a relationship? So first of all is to build a relationship with God. Because our God will destroy this one. Hii kitu itaanguka. Tutarudi tuende hapo Buge. Ukiangalia Buge kule Buge ndani, unaonaga Buge pale Buge wamekaa hivi. Hiyo kitu iko hapo inakaa ni kama bendera ya Kenya. What is that? For those who have gone to school? Yeah? Hiyo kitu imekaa hivi. Wanasemaga horse what? Horseshoe. Wanasemanga hivyo. Pale chini, unaona pale Sajid Atamu amesimama amekaa kwa Buge. Sikuna kitu imekaa kama shield. Yeah? Kama roof. Kama nini? Hapo, hii ya kukanyanga ya ng'ombe. No, that's a vagina of a woman. That's a vagina of a woman. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni madhabahu. Ukiangalia juu parliament uone venye imejengwa sayo hiyo bado. Ukirudi upande pale Nyerere pale Serena hapo chini kuna karugu. Fibo ya moi yatuongoza kwenda wapi? Fimbo ya moi yatuongoza kwenda mbele. Wangapi wasiku hiyo? Fimbo ya nyayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Moi kabla kufe alisema atarudi nchi hii for 100 years. Niambie mtu mmoja outside him mwenye ameokosa Kenya hii. Kunaye? Mtasema Kibaki was KANU chairman number 2. Life member number 2. Na hata hakuwa resign, alikuwa life member ya KANU number 2. Moi alikuwa life member number 1. Nani alirudi after Kibaki? Uhuru alikuwa mtoto wa nani? Kenyatta alikuwa nini? KANU. Nani alirudi after Kibaki after Uhuru? Kasongo ni KANU. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayengangana kutaka kuingia huko ni nani? Nani anangangana sasa kutaka kuingia huko? Rigathi Gachagua. Weka Moi hapa, kichwa ya Moi hapa. Na uweke kichwa ya Rigathi hapa. Kuna similarity? Kuna similarity? Hii vita unaona ya Gideon ati anataka kufugiwa nation ni inaitwa nini? Standard na Ruto na Gachagua na Lee Kenyajui. These are siblings. Ni watoto wa baba mmoja kuzaliwa. Ni watoto wa baba mmoja. It is sibling rivalry. Hallelujah. Yes. Hapo hakuna mtoto ati ni watoto wa baba mmoja. Na ndio wanatutawala. Na ndio wanatuongoza economically, physically, politically, kila kitu. So you need to understand that is an altar ambayo inatusubua hapa. Ukienda pale kuna pyramid. Mnajua Kenya kuna kuanga na pyramids? Ziko wapi? Ziko Egypt. Wapi kwingine kuna pyramid? Unajua? Wapi kwingine? Kani? Kale kago? Hiyo si pyramid. Ni Egypt tu. Si ndio? Wewe fikiria sana. Nenda Uhuru Garden. Zile ziko hapo Uhuru Garden ni nini? By the way. Ukienda Uhuru Garden kuna piramidi hapo. Zimejengwa hapo. Ukienda Uhuru Park kuna kapiramidi kadogo kako hapo. Ako ni Catholic kako. The pyramids ziko na direction, spiritual direction towards a nation. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda pale KICC. Ichukue yote. Wale wanaelewa ni nini hiyo? Ati ni pyramid. It is not a pyramid. KICC is not a pyramid. KICC is a penis of a donkey. KICC is what? You can Google. Enda kwa simu yako Google. KICC is a penis of a donkey. Ile kitu walifanya ujanja, ile kitu ya juu walikata wakaweka pale chini. Chukua hiyo kitu wekelea pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Then from there we have a tunnel. Umetoroka? Bye. We have a tunnel. Kutoka kule Nyerere, kule kwa hiyo kanisa ya Freemason.
there is a tunnel. Imekuja KICC, imekuja bunge, imekuja pale archive. Na ingine imekuja Jogoo Road. Alafu ingine imeenda State House. Hiyo ingine imeenda kanisa ya St. Andrews. Hapo ndio operations zote za taifa hufanywa. Hiyo mimi niliingia wakati nilikuwa nimeenda kupora, kuiba kwa shetani. Kuna tunnel. Ukikuja mpaka hapa National Archive, kuna tunnel. Maana National Archive ndio kumefichwa vitu zote za British ambazo zinatawala. Ziko hapa National Archive hapo chini. Ndio unaona kutoka National Archive, angalia tuende Kenicom, angalia Jogoo, Abata Jogoo, pita hapo High Court, uende, hakuna nyumba ya gorofa imejengwa mrefu. Ni kwa nini? Because uko chini kuna taifa lingine. Mnanielewa? So mimi naongea na intercessors. Siongei na wale watu wengine tulikuwa tunaitana. Naongea na intercessors. Uelewe the type of job that is ahead of you. We have to bring down. Kule White State House. State House ilijengwa na Sir Evelyn Berlin. Hiyo ndio headquarter ya Freemason Afrika mzima. The headquarter of Freemason imejengwa pale. Sijui kama mnanielewa. So there are many things ambazo nitawapatia siri yake, intention yake na plan yake. Ni kwa nini ilitengenezwa na how does it control the spiritualism of this country, and how are we going to bring down those are altars. Hizo ndio tunaitanga madhabahu. Wachana na hizi vitu mnasemanga ati matabahu nilienda kwa madhabahu. Wachana na hiyo madhabahu. Ukienda pale Globe Cinema, unaona Nairobi River ikitengenezwa. Nairobi is very spiritual. Nairobi River is very spiritual. Very spiritual. Na Globe pale ndio unaona watoto, kuna watu wanakaaga hapo mahitago machokora, wanauagwa kila wakati because they are to be placed there for sacrifices. Are you getting me now? That's the kind of job tutafanya. Nitawaelezea zaidi kwa sababu tuko na watu ambao hawako wanashindwa hii huyu mtu anatuambia nini. Nitawaambia ile kitu niliwaitia. Lakini for the intercessors nilikuwa nataka ku create an atmosphere for you to understand what kind of a battle we are heading to. Ndio ukiona hauwezi, please keep off. Afadhali tuende wawili kuliko watu 20. Asubuhi ukienda kule Westland unakutananga na waidi wakiteremka asubuhi mapema saa 11 bila kiatu wakitembea. Wanateremka kutoka Westland wanakuja mpaka Capital City. Kwa sababu ya nini? Wanamiliki ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku sijui kama mlionanga watu wangapi wa Rejo Maria. Rejo Maria wako hapa ni wangapi? Rejo Maria. Wakati Raila akiwa hai, I think walikuwa nafanya hivyo kwa sababu ya Raila. Uliwahi kukutana na Rejo Maria hapa watu karibu 3,000 bila viatu. Walikuwa nafanya nini? Walikuwa nakamata inchi kwa sababu ya Raila. So inchi hii lazima tuinasue mikono ya nini? Ya Raila. Tuvuje hiyo. Walizunguka hivyo. Walizunguka watu karibu 3,000 walikuwa wanazunguka huko. Wanafuga barabara na wako na authority. Siku moja si walikuwa wamenifugia hapa nikikuja kanisa asubuhi. Wananiambia sipiti. Nikachomwa kichwa. Nikasikia jari wengine akasema ni mungiki. Barabara ikatengenezwa. Sometimes you have to use your authority that God has given you. Barabara ikafunguka. Nikapita. Nikaambia mnazuia kidogo, watu wapite alafu mnapita. Mimi najua ni uchawi mnaweka, lakini nimecancel in the name of Jesus Christ. Yes. Because they did. Kuna watu wanazunguka. Hizi masoko mnaonanga hapa. Tunasikia Wakikuyu wangapi hapa? Wakikuyu. Tunasemanga nini? Utiri atakuwa tareke. Mogoroki. Agoroki, that is where demons are deposited. Nitakuja kuwafundisha. Demons are deposited in the forests kwa Wagoroki, kwa watu. Ndio unaona mafamilia zile ziko na matajiri. Hawakosagi kitoto kimoja kiko na autism. Because huyo ndio power ya na kanapendwa na kanashughulikiwa vizuri, because that is where their power is. Are you getting me? That is where their power is. Sasa huyo ndio amebeba power ya familia, ndio amebeba biashara ya familia. Ndio unaona wako matajiri wenye huwezi kuelewa. Are you getting me now? Are you understanding me? So those are the things that we are going to do. Hizi soko hizi. Unaona hii soko hii? Marikiti. Ile hapo imejaa wachawi. Nenda huko na hiyo roho yako. Rema shaka tumevuja. Utatoka hapo kama wewe mmoja. Utatoka huko kama konyoka hivi. Because they operate in witchcraft. Hakuna soko yenye does not operate in witchcraft. Remember Paulo na Sila walipelekwa wapi? Walipokamatwa. Walipelekwa nani?
Walipelekwa kwa, si gerezani, walipelekwa kwenye marketplace. Hapo ndio walinyorosewa na hapo ndio hukumu yao ilitoka. Maana yule mwanamke walitoa demons zake zilikuwa zina control the market. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanasiasa unaona hiyo buge nimewatajia because it is demonically led. Ina operate na demons. Ukiangalia hapo nje kwenye hizi machuma za kushikilia, ukiingia hapa ndani, chuma hii hivi inaenda hivi, ni nyoka imekaa hivi. Chuma hii ingine imeenda hivi, ni nyoka imekaa hivi. Because what is the role of putting a snake there? Waliweka snake kwa nini? Yes, it is their altar to control. And that is not the only one. Kuna vitu mingi tutaenda tukiangalia, nitawapatia hii hapa, iko hapa, so that we can also understand what type of an intercessor you are. Because intercessors also are different. Kuna wakuvuja madhabahu na kuna kubackup, kuna wakufanya, yani we are different. We are different. Kulingana na venye umeitwa. Unaweza kupatia huyu aende akavuja madhabahu na ni wakukaa hapa kwa nyumba tuombeage. Akienda huko mbebe. Amefinywa. Akuja kama mdomo imeruka imerudi hapa juu na kuna na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. I think there are more. Na kuna makanisa bado churches which are demonic. Churches themselves. I'll show you hapa. Kuna mahali wahubiri wanaendaga hapa Westlands. Kwa wamuhidi fulani wanaendaga kulala na mermaids. Hapo ndio wanatoanga powers. Wanapatiwa kahadi kachifu na kutaka kuna mhubiri na ajagi hadi kachifu yake na kamukeka kadogo kameweko hapa mahali tu anaopaletea kamukeka, hakawezi kukanyagwa na bibi yake, hakawezi kukanyagwa na watoto wake, yeye peke yake. Hapa Westland. Na wanakutananga huko every Thursday. Na wanachukua pesa zote za washirika, zile zimetolewa na washirika, wanaenda wanapeleka huko, wanabadilishiwa. Kama ni 1,100 ya washirika, unabadilishiwa, unapatiwa 1,100 ya huko. Hapa mkikuja Saturday mtatoa. Basi Bwana amenionyesha. Watu wanaenda kutoa, na mtoto utabarikiwa. Unasikia unauza mpaka kuku kwa sababu ya mermaid. So even those you are going to destroy them. Ukienda pale kwenye msikiti wa Islamu, Jamia, ni Jamia, kuna njiwa wengi sana hapo. Hao njiwa, hao ni majini, inaitangwa jini faruku. Hizo manjiwa ziko hapo, hizo ni jini, inaitangwa jini faruku. Ukienda kwa duka yake kuna kamusuma na wakisha kauba, hiyo ni jini Jibril. Jini Jibril ndio uvutia customers wanakuja. Jini faruku ni ya vita. Ndio naanga faruku wa Ruth wanapenda vita sana. Bana hiyo ni jini. Faruku hakuagi binadamu, ni jini. Ndio unaona hata akifanya mambo baya aje, Ruth hawezi muacha. Because he is the force. Ndio amewekwa demons ziko ndani yake za cooperate. Are you getting me? So this thing is deeper. Sema deeper. Kama unajihisi hautaweza, wewe ni mtu wa panganga, ukanyage kubwa kubwa. Ujiga usituletee hapa, tutakutwaga na bado Mungu aendelee kuitwa Mungu. Hama namna gani wachungaji? Si ni kweli? We are liberating the nation. We are changing the systems. We are invoking God akuja take over. The kingdom must take over by destroying these altars. Of course I know 10 people watakuja kusema hatuwezi. 2 will come. Joshua and Caleb will come. I'm looking for the Joshuas and the Calebs. Are you getting me? I'm looking for who? Joshuas and the Calebs. The only people who can be able to understand the mission that you are in. If you don't understand the mission that you are in, keep off. Mimi nitakutuaga. I am a commander, heavenly commander, anointed from heaven. Yes. Kwani Joshua alichinja wafalme wangapi? Alichinja wafalme wangapi? Aliua 5. On behalf of the devil or on behalf of God? Thank you. That is the same God today, the same God yesterday, the same God. Kwa hivyo ujiga usiletwe hapa. Kama unajua ni mtu ule wa kutengeneza hapa kukibia, ndio upeleke moshene, ndio aende fanya nini? Mimi niko na uwezo wa kukujua. Unajua lazima niwauzie uoga.
Maana mimi siuzagi hivyo bila bei, na usaga na kufanya. Ndio maana uliniona kwa kiwanja nikiwa na compact. Hii sio ile mnaendaka kwa ile makanisa kwenda kuharibu. Hapana, hapana. Kama wewe ni mchungaji na unajua wewe ni mchungaji wa sarakasi, nitakufinya na dunia iendelee kuitwa dunia. Kwa hivyo kama unaona ni kuondokea, uondokee. Si ndio? Uondokee mapema. Sitaki tukuje tufurugane na wewe because nitakuvuruga na dunia msima ijue nimekuvuruga. Si unaona huyu ameada? Ameona hapana, hapana. Kwa hivyo nataka niwaachie hapo because there are more things deeper ambazo ningetaka ku discuss specifically with the right people. Na kwa sababu ya two groups here, hiyo group nyingine did not deserve what you are discussing. Nimeongea tu kwa sababu wanaweza taka kujoin. Hello. Na for the next few days ambazo tutakuwa nao mpaka 2nd of August, it is total commitment. Kufuga, kukula, yani kufuga, kukula na kila kitu ni kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Until we bring this dragon chini. It's a very small, ni kitu kidogo sana. Mimi nimeng'ang'ana peke yangu hapa. Na sina experience, bado umogeke ni mingi. Lakini God has been using me. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yes, baba. Kutoka wapi? Kwa Mungu. How do we know ni Mungu amekutuma? Kuja tu tuambie na utuambie Mungu ni Mungu gani? Unajua kuna Jesus nani? Bari Yesu. Kuja tu baba. I'm not doubting you. Just say it. Wacha wasikie. Praise be to Jesus. Naitwa Victor Malika. Na ongea. Naitwa Victor Malika. Waangalie. Na okay, mimi ni mchungaji kutoka Embakasi. Na hii kitu nilikuwa naiombea for some time. Na this is the message ya kwamba in 1987 God started preparing the country Kenya so that he may use it. But the people who were called then, they never understood what God was speaking. In 1997, there are people ambao aliita wakafail to do what was supposed. So ikasonga, ikaleta maafa. That's why watoto walikufa kwa shule ya Bombolulu. Maana the Freemasons ndio walikuwa wanachukua hiyo damu, na pia kukawa na bomb blast. Now in 2001, before the elections of 2002, kuna wachungaji walikuwa wameambiwa waombee Kenya. They failed to do it. It brought out moto yenye ilikuwa kwa shule, ilikuwa inaitwa kiunguli something. Changuli. Now after that, he raised his servant, one of his servants in this Kenya. Na akampea nguvu na uweza wa kukusanya watu venye unafanya. And he preached a lot. Maybe you know him. Na akamwambia kwamba take over Kenya spiritually. But kwa sababu ilipofika 2007 akafikiria Mungu amemwambia akuwe the president of Kenya. That's why it led kwa maafa ya damu. But he was supposed akusanye watu venye unakusanya. Now 20 years later, God has raised you, and this is the message. Jeremiah chapter 51 verse 20 to 24. I have made you to be an axe of battle. With you I will break the nations. So he is saying, utakusanya wanasiasa wote, watakuja. But don't follow their path. Follow the path ambayo amekupea, because he is using you. All over Kenya, kusanya makanisa yote. Kuna some people who are prominent in this country, ambao ni wako na makanisa. They'll come to you and try to entice you so that you may not go to that way, uende ile njia wao wanataka. Anasema kwamba do not listen to it, follow
the right path. Thank you. Thank you. I receive it. Yeah. Anybody with another message? Yes. Yeah. By God's grace. Bwana asifiwe. What I call him my son. What he's doing, Mungu amemgrace. I have come with Adorcas here. She is feeding about 500 children and empowering women. Hiyo mtaongea kwa ofisi. Amesema nataka kuja kukuona. Empowering business also in textiles and blessing ladies and dressing pastors and bishops. Thank you. Thank God you. bless you. Somebody else? As we close. Kuna mwingine hapa? Praise God. I'm humbled servant of God. I just want to confirm through your testimony, sometimes when you speak, people think like, mchungaji wa aina gani huyu? But through your testimony, I lingered with the Micah chapter number 3. The Bible says, because my people have left me, doing their own things, ataharibu kazi ya mikono yenu, Mungu mwenyewe ataharibu. So what is speaking, it is the voice of God. Kwamba, kwa sababu mmemwibia Mungu, Mungu atainua waharibifu katika maisha yenu. So I've been following you. And about the altar, God also want to lift a new thing in the land. About the altar. God is starting with the church. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Mwingine? Another voice? Another voice? Yes. Back there. Peleka maiki kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru mchungaji. Wakati ulikuwa pale City Park nilikuja kwa kanisa yako. Lakini Mungu alikuwa na sababu kutoa huko City Stadium kuja hapa town. Sasa kuna mambo yenye umetufunza tungejua hapa town kama ile KICC. Kuna mambo ingine tungejua. Lakini najua ya kwamba Mungu ndio alikuleta hapa town. Na pia vile umetufunza ya kwamba huyu rais wetu yenyewe kama angekuwa hii watu wanamlalamika hakika hatungeomba. Ndio maana wakati walikuwa wamesema na mfalme watu wasiabudu Mungu, kama utapatikana utatupwa kwa moto, lakini ule aliendelea kuomba. Mtumishi wa Mungu aliendelea kuomba, wakina Danieli wakatupwa kwa tundu la simba. Sana shukuru mchungaji ametupa nguvu ya kuendelea kuomba. Because tukiomba sana, hii mambo ya hasola, hii mambo ingine itavunjika na tutapata kwamba breakthrough na kanisa zetu zitapona, taifa la Kenya litapona. Nimeshukuru vile Mungu amemuinua, sababu yeye aongei politics, anaongea mambo ya Mungu na mambo ya kuinua hii taifa yake. Sasa sisi wachungaji tufuate roti yake ya kuomba na tumusupport. Na tukimsupport Kenya itaendelea, Nairobi itapona. Pia kuna wachungaji wenye Mungu aliwainua kama Ezekiel Kasarani. Lakini hii message ya mchungaji itasaidia sisi kufuata ground yake na pia itasaidia kuomba zaidi ili mambo ibadilike Kenya. Tusilie uchumi, sisi tuendelee kuomba ili mambo ibadilike. Ni hayo tu, nimeshukuru sana. Asante. Thank you very much. Naomba tusimame ndio tuweze kufunga mkutano huu. Ndio niwaruhusu mwende nyumbani. Unasikiaje kutoka siku ile uliokoka? Unasikia poa? Unasikia umebarikiwa? Unasikia kitu kinasema Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Fungua tu kinywa chako, mshukuru Mungu kwa sababu ya leo. Mwambie Baba, nakushukuru. Asante kwa uwepo wako, asante kwa baraka. Asante kwa kutuwezesha, kutufanikisha na kutufaulisha. Asante tena kwa kutupatia maneno mazuri ya kutuelimisha na kutuweka katika mpango wako. Na kuomba ukatuwezeshe tukae kwenye njia zako. Usikubali tukaweze kuondoka kwenye njia ambayo umetupatia. Usikubali maadui wakatuinukia. Usikubali tukaweze kushawishika tukaondoka kwenye mipango ambayo ulitaka tukae. Wewe ni Mungu muumba mbingu na dunia. Hatutarudi nyuma, tutafanya kazi yako. Asante kwa watumishi wako ambao wamenena, umewatuma wakanena.
Asante maana tumesikia. Asante Jehova. We thank you, we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Father, we thank you and we give you glory. We worship you this afternoon. You are the King of Kings, the King of Glory. Hatuna jambo lingine tunaweza kulifanya likubwa bila wewe. Wewe ndio Mungu wetu. Wewe ndio baba yetu. Uliumba mbingu kwa kinywa chako, kaumba dunia kwa kinywa chako. Miti hata wanyama zote ziliumbika tu kwa kinywa. Ninajua uko na neno katika maisha yetu ambao utalinena, litabadilisha nchi yetu, litabadilisha maisha yetu, litabadilisha kanisa lako, litabadilisha biashara, litabadilisha kila mtu katika taifa hili na Afrika mzima na dunia mzima. Baba, tuwezeshe. Unapoenda kuchagua kikundi ambacho kitafanya kazi hii, Baba, nakuuliza kama vile ulimtumia Gideoni, ukamwambia apeleke watu kwenye mto. Pia Jehova, nakuomba tu hiyo principle na ikatumike. Ndio uweze kutuchagulia wale watu unataka wakafanye kazi. Wale unataka wakakuwa kwenye mstari ule. Kusiwe kuna watu ambao watakuja kwa sababu hawajui ama kwa sababu hawaelewi ni nini. Ila kila mmoja wetu apate elimu yako, apate fikira yako na aweze kujua mind yako iko namna gani. Tuongoze tu na utubariki. In Jesus' mighty name. Somebody say amen. Amen. Thank you. So after this, you may be seated. After this, kuna wale waliletwa na Lydia. Watu wa Lydia, nitawaona the other side as you take a cup of tea.